ni msemaji wa Jobe Class Wear. Aliyokuwepo katikati ni Mario, ni artist. Tutaomba waandishi wote, chochote mtachotaka kuuliza mko tayari, ulizeni na tutawajibu kama mlivyotaka kujibiwa. Karibuni sana, na tutakaribisha maswali kwa watu wote, na tutasema dhumuni la kuja hapa ni nini na kitu gani tulichokipanga siku ya leo. Karibuni sana. Mimi nadhani tuingie moja kwa moja kwenye maswali ili tujue nani mwenye maswali. Sawa. Tunataka kwanza tuingie katika topic moja kwa moja. Yes, nataka tujue lengo ni nini lililotufanya kuja hapa, and then tutaendelea na plan nyingine. Karibuni sana. Walio karibu. Habari za saizi na wibu na wabwana. Mimi naitwa Omari Ali, almaarufu kama Mario, na kiukweli kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa supporti kubwa ambayo mmekuwa mkionyesha nyinyi waandishi wa habari na mashabiki na kila mmoja ambaye alikuwa anapenda maendeleo ya Mario, anapenda maendeleo ya vijana na muziki mzuri, kwa sababu mimi na moja kwa moja nawakilisha vijana wa sasa hivi. So niwashukuru kwanza kwa supporti ambayo mmekuwa mkinipatia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na naamini kwamba muda huu, wakati huu sahihi, mlikuwa mna vitu vingine vingi vya msingi mngeweza kufanya, lakini mmeweza kufika hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana, na nimkaribishe mkurugenzi then tarudi. Yes. Habari za saizi mabibi na bwana. Karibu sana Jobe Class Wear. Hapa nipo nyumbani, na kama mnavyoona ndugu yangu Mario ni kijana mwenzenu na ni mtu ambaye hakuna asemfahamu. Hakuna hata mmoja asemfahamu Mario, kwa sababu Mario hata ukitembea popote pale, watoto, bodaboda, sijui na sehemu zingine zingine zote zile, utakuta Mario yeye anafahamika. Kwa hiyo sisi yuko hapa kwetu sisi kama ambassador wa Jobe Class Wear. Kuanzia sasa hivi unapomwona hapa Mario atakuwa ni ambassador wa Jobe Class Wear. Na kisa cha kuwa yeye ambassador ni baada kufanya uchunguzi na vitu mbalimbali, tukajilisisha naye na tukaamua kumpatia kuwa ambassador wa maduka yetu ya Jobe Class Wear. Nafikiri unaweza mkajiuliza Jobe Class Wear labda imeanzia wapi? Jobe Class Wear imeanzia South Africa. Ukienda Johannesburg kuna maeneo mengi tu ambayo tulianza nayo. Sana sana unaweza kwenda pia, kuna eneo moja kama tutashaka South Africa, nafikiri wengi kushafika waandishi, wanaita My Fair. Ukifika My Fair ukiulizia Jobe Class Wear utaikuta pale. Na ukienda sehemu moja wanaita Midrand, ukiulizia karibia na Mall of Africa utaikuta Jobe Class Wear. Kwa hiyo tulianzia South Africa, sasa tumeamua kuja Tanzania, na tunakuja Tanzania yani kivingine tuseme. Hatukutaka kuja kujaribu, tumekuja kufanya kazi. Na ndio maana tulipomwona Mario tukaona yeye muziki wake umepenya, hata sisi kwa kupitia Mario tutapenya kufika mbali kwa Watanzania wote. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, wako wengi wanafanya biashara hizi, lakini sisi tuna vitu hivi viwili. Kwanza tuna kitu kinachoitwa choice. Pili, ubora. Sasa je, ubora una tuwekaje kwa watu? Kwa kupitia Mario na sisi tukishirikiana, Jobe Class Wear itafika mbali, na kwa kupitia pia nyinyi waandishi, kwa sababu bila waandishi hakuna kinachokuwepo. Waandishi tunawategemea sana katika biashara hii. Sisi tunafanya choice na tunauza nguo. Wenzetu wanauza nguo hawafanyi choice. Kwa ukitaka choice ya nguo, Jobe Class Wear hatubahatishi. Tupo kwa ajili ya kazi, tupo kwa ajili ya kufresha wa Tanzania, tupo kwa ajili ya kufikia kila mmoja hapa Tanzania. Basi nafikiri leo tuko Sinza hapa, mnaona leo tuko Sinza, ni duka letu. Unaona hapa Jobe Class Wear limetulia, hata ukiingia huko ndani chochote unachokitaka utakipata, lakini chenye jicho la tatu. Maana jicho la tatu maana kwamba ni zaidi ya wale wenzetu. Sisi hatubahatishi, ni zaidi ya wale wenzetu. Kotembea kote uko Kariakoo, wapi, lakini ukifika Jobe Class Wear ndio nyumbani kwako.
Kitu kingine, maduka haya unayaona hapa Jobe Classic Wear, unaliona hapa leo Sinza. Tuna tawi jingine liko Kariakoo. Ukifika pale Kariakoo, una Jobe Classic Wear nyingine. Ukienda Tabata Bima, utaona kuna bango kubwa pia limeandikwa Jobe Classic Wear. Ile nao ni mali yetu. Ukienda Kinyerezi mwisho, utakuta pia kuna Jobe Classic Wear. Na ukitoka hapa uende Dodoma, utakuta kuna duka jingine kubwa Jobe Classic Wear, na bado kila mkoa tutaufikia. Kilichopo hapa sasa, huyu bwana mnamuona hapa Mario sio mgeni kwenu, kwa sababu na imani show zake si vijana si wazee, kila mtu anasikiliza nyimbo zake. Usiposikiliza nyumbani kwako, basi utasikiliza kwa jirani. Usipopiga kwenye redio yako, basi redio ya jirani itapiga nyimbo ya Mario. Sasa kwa nini tusimtumie huyu kwa kama brand? Kwa nini tusimtumie huyu kama kwa ambassador kwa duka yetu? Kwa huyu bwana Mario ni brand ambayo kuna wengine walikuwa hawajaiona, lakini sisi tumeona thamani yake, na ndio maana tukamchukua kuwa ambassador wa maduka yetu ya Jobe Classic Wear. Popote ukienda South Africa, maana ukiona Jobe Classic Wear umemuona na Mario. Ukienda nchi yoyote ile, ukiona nembo ya Jobe Classic Wear ujue umemuona Mario. Sisi tusha supply mizigo yetu sehemu nyingi sana. Kuna watu wako Uingereza wanaagiza mizigo kutoka kwetu sisi. Kuna watu wako Marekani pia. Mnaojua Marekani mnasema ndio mataifa ya mbele, lakini wanaagiza kutoka Jobe Classic Wear. DHL unafanya kazi kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo hii ni brandi ambayo wengine hawakuiona. Sasa sisi tutaitumia kuwa ambasada wa maduka yetu ya Jobe Classic Wear kuanzia leo na kuendelea. Na bado tuna zawadi yake tofauti wa dish tutaonyesha atakapomkabidhi. Maana sisi hatuuzi nguo tu, bali tuna mambo mengi, tuna package kubwa kama Jobe Classic Wear. Kingine cha kuwasaidia ni hivi. Hii Jobe unayoona hapa, tunauza nguo, lakini hatukabidhi ambassador nguo, kwa sababu kuna wenzetu wanakabidhi nguo kwa ambassador. Sisi tutakabidhi gari ya thamani kubwa kwa ajili ya heshima ya ndugu yetu Mario kama mwanamuziki bora mwaka huu. Tunashukuru sana. Mario ataongea naye kidogo, alafu tutakaribisha maswali kwa watu wote ambao kuja hapa siku ya leo. Mimi napenda sana kuwashukuru mara kwa mara, kwa sababu naamini shukrani ni kitu kikubwa sana. Nyinyi wote ambao mmekuwa mkinisupport, mko pamoja na mimi kuanzia da kugumu mpaka sasa hivi tuna ngoma, ninasema asante na nasema asante na washukuru sana. Lakini tuna vitu vikubwa viwili au vitatu. Cha kwanza, nimekuwa ambassador wa Jobe, so popote nitakapoonekana sasa hivi, chochote nitakachovaa, unajua kilichowavutia Jobe mpaka kunifahamu kuwa balozi ni kwa sababu mimi mpoaji, yani mimi mpoaji mzuri, naweka vitu fulani wenyewe, nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo mimi naweka vitu fulani na naweka Jobe, na kuanzia sasa hivi chochote mtakachoona, watakachoona nimevaa, basi nitakachovaa kutoka kwenye maduka ya Jobe ambayo Dar es Salaam tunapatikana, hapa Sinza Mori tunapatikana, Kariakoo, Tabata na kila sehemu sisi tupo, na vitu vyetu sisi ni classic. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama ambavyo tumesema, tuna lengo, tuna nia ya kuwafikia Watanzania wote. Tunatamani kila Mtanzania avae kitu original, avae kitu kizuri, apendeze, muda wote aonekane yuko smart. Kwa hiyo ndio lengo letu sisi kama Jobe. So tunaenda kufungua duka letu lingine Dodoma. Habari nyingine nzuri ni kwamba tunakwenda kufungua duka lingine la Jobe Classic Wear Dodoma tarehe 2 Jumamosi huu, huwa tunakuja. Kwa hivyo tutakuwepo kwa ajili ya kufungua duka kule, na kwa sababu sisi ni watu wa burudani, kama ambavyo mnaelewa, Mario ni msanii ambaye anafanya vizuri, nafanya vyema toka nilipokuja mpaka sasa hivi. Ni kitu ambacho napaswa kusema asante kwa nyinyi Shabani, kwa sababu mmekuwa sio wavivu kutoa taarifa zangu, kutoa muziki yangu. Yapokuwa sina masekele mengi, lakini nikitoa muziki wangu unapokea vizuri, wanaupeleka kwa Watanzania na East Africa na dunia nzima, wanajua Mario ni nani kwa sababu yeye. So nataka kuwapa taarifa nzuri kwamba tutakuwa Dodoma tarehe 2 kufungua duka lingine la Jobe, na kwa sababu sisi ni wasanii watumbuizaji wa muziki, hatutawaacha hivi hivi watu wa Dodoma, tutakuwa na burudani kubwa. Na nimeona sio vema nikaenda peke yangu, kwa hiyo nimewaalika na wasanii wenzangu, tutakuwa nao Dodoma pale. Wasanii ni wengi, kuna atakuwepo Penas, atakuwepo
Digimani, atakuwepo Meja Kunta, atakuwepo Malaika, atakuwepo Karen, atakuwepo mwenyeji wetu Morrison Tuzone kutoka Majengo Sokoni. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa tena ukifanya Dodoma, tunafungulia duka, tunafanya mapendezi, oil classic, wanafanya vitu fulani sio vya bei rahisi, lakini ukiweka unaonekana kabisa kwa yes. Na nafikiri tuna vitu classic na tuna vitu ambavyo ukivaa unaheshimika, lakini kila mmoja ataweza kununua kwa sababu tunajua na tunajua kubwa nini wasione Mario akaogopa. Tunasisitiza ni original, so tarehe mbili tutakuwa Dodoma, tunafungua duka jipya Yoga, na usiku wake tutakuwa pale Loyo tunakiwasha pale. Nafikiri Morrison Tuzone pia naye ana mambo matatu ya kuambia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kiukweli, nawashukuru kwa sapoti, nawashukuru pia kwa mwendelezo wa sapoti mnaokuwa mkinipa kila siku, nikitoka nimezipokea. Leo kwa mara ya kwanza nimewaita, na mimi hata sija posti kusema kwamba nawaita, posti tu watu wengine, lakini nimefika kwa wingi. Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana. Kwa hivyo niseme tu na furaha, na cha kwanza mimi ni balozi kwa Yoga, lakini cha pili na mpira mpya, nimenunua mpira mpya. Ninyi ndio watu ambao mnafikisha taarifa kwa mashabiki zangu, kwa hiyo natamani muoneshe mashabiki zangu kwa Mario kaendelea. Anamiliki gari hivi sasa hivi, sote tukitoka hapa tutakwenda kuiona. Lakini cha tatu, tarehe mbili tutakuwa Dodoma.